character development. Aki ajini ulienda huko. Nimekufanyia hadi na mdomo hivi kabisa. Aya umepigwa. Umepigwa. Umepigwa character development. Umepigwa. Umepigwa ball. People, welcome to my channel. It's your girl Loving Night, and today I'm with my friend here. We want to play certain game. It is to read my lips. If you do it correctly, well and good. If you do it wrong, you'll have to dip your face in this flour. So, uko ready? Ngoja kiasi. So, the rule of this game: anika music loud, natumia na earphones, then namwambia read. So. Siski. Okay. Can you run? Can you run? Can you learn? Can you run? Can you learn? Can you run? Can you learn? Can you learn? Can you learn? Nimepata. Nimesema can you. Nimesema can you run? Aye. But at least umepata. At least to deep to kakidogo to learn run. Okay, sawa ni mimi. Next nitakwambia words ngumu. Ni mimi. Unakwambia. Nikwambia acha nisonge kutaka nioske. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. Channel is yours. Madam Ebu Deep. Nimesema nini? Umesema? Welcome to my YouTube channel. Yani yu umeshindwa na ni channel yako. Okay. Come to my YouTube channel. Hey, sawa. Hey. Will you attend my wedding on Saturday? Eh? Will you attend my wedding on Saturday? Rudia, Rudia. Will you attend my wedding on Saturday? Huh? Oh. Rudia. Will you attend my wedding? Haongei. Will you attend my wedding on Saturday? Guy, imagine naongea. Ya mwisho. Yeah. Will you attend my wedding on Saturday? Sijasikia. Will you attend my wedding on Saturday? We? Ayaongea. Will you attend my wedding on Saturday? Will I? Will I allow for the lamb? Will you attend my wedding on Saturday? Will I attend your acting mini majizia? Nimepata. Nimesema, will you attend my wedding on Saturday? Deep two. Nimesema hivyo. Tutasikia video yonu to confirm. Muna njota maybe nimepata hizi zote. Tunasema terms ngapi ngapi? 3-3. No, 5. Mtu anabia mara 3. Aki wewe utasikia ingiza vizuri. Sawa. Niseme. Unaniangalia mdomo mama. Okay. Umepigwa character development. Aki ya uonge. Ebu shout, mimi ni shout. Umepigwa character development. Umepigwa character development. Umepigwa character development. Ulienda huko. Nimekufanyia hadi na mdomo hivi kabisa. Aya, umepigwa. Umepigwa. Umepigwa character development. Umepigwa ball. Umepigwa. Umeshaanguka. Unataka uendelee una nimesema umepigwa character development. Wow, shout. Nimeshout hadi nimemfanyia ume.
hata viewers wanaweza ona ume ona nikifanya hivi mdo hivyo ndio uko naongea na mimi na shout nilikuwa na shout yani najaribu character nini viewers waone yani mtu akisema oh tuoneza sikia eh. Sawa sawa umepiga nimepiga character development tumemaliza si ni mimi ya mwisho hapa oh, ni mimi si nimekuwekea wewe ndio umesema character development si wewe ndio umesema sasa ni mimi wako kuambia nani ndio na advice oh guys sorry mimi nangu niwekea hii ni ya mwisho eh uko sure unasema ni ngapi imefika tutaongeza moja moja nyingine haya YouTube channel yako inaitwa YouTube channel yako inaitwa eh hey, mazee usipopata hapa na YouTube channel yako inaitwa aongee unafanya unafanya mdomo yumu mama haya sawa aongee aongee una cheat unafanya hivi ndo sawa sawa YouTube channel yako read. YouTube channel yako inaitwa YouTube. YouTube channel yako inaitwa eh nimesikia YouTube. Music imeisha. Nasema music ijaisha. YouTube channel yako inaitwa acha nikwambie mimi upate nyenye nimesema muziki imeisha umesema muziki kaisha na kwa haijaisha watu wamejua tumesikia utakata ya yeah, onda kata haya sawa niambie ya yako haya YouTube channel yako inaitwa YouTube yako inalipwa nimepata azito atu unataka kuchange arudia tutaona aki nimesema tutabadilishe baadaye ndio aongee zii tunaona nimesema YouTube channel yako inaitwa ai mazee YouTube yako inalipwa sianze kulipa basi sawa oni kwambie wadi mshangwe nafikiria wad unaongea kweli bado sijaongea ah sema unasema kitu bado akisije okay usitakata hizi parts si utakata hizi parts si utakata hizi parts si utakata hizi parts si utakata parts hata sikuwa nataka kukuambia hivyo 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 hata nitakwambia hata nitakwambia hivyo hivyo eh au umeanguka sijasema kitu hata ridhi sawa uko na nimesema nimesema nyingi by the way hata nimesahau au nimesema hapo mwisho hata sikuwa nataka kukwambia mara kwanza nilikuwa nakuuliza nitasema nini au kusikia sasa nikaamua tu acha ikwe wewe useme nitasema nini hata sikuwa nataka kukwambia hiyo it's okay hiyo si kidata when confused chika au bora just tunasema this is the last one aki si tumemaliza game mimi ndo nilianzisha oh. Sasa inaishia kwako so guys deep tu anafishia ah. Ni deep na umesema ulikuwa confused. Sijasema nilikuwa confused. Nimesema hiyo term nilisema but wewe ndio uko leo nilisema. Deep. Utaiona tu hapo kwa video. Aki love na deep. Wewe ni kwa vizuri kabisa. Hey guys, the video is over. So,
So guys, you have come at the end of our video, and kindly follow my friend. My friend on her channel. What's the name of your channel? Actress Waswa. Yeah, Actress Waswa. For more video, for more comedy, please go and subscribe to. Thank you. Our channel. Thank you. Thank you. Thank you.